Ah, Kirua. Ni bora tumekutana. Mpenzi wangu. Huyu anaitwa Kirua. Ni ngamia mwenye kiu cha muda mrefu sana kwenye hiki kijiji. Alikuwa anatamani siku moja aonje maji hapa. Ila kwa sababu umesharudi, umekuja kukitunza kisima chako. Mkango. Ni kweli mimi nimeazoea maumivu. Ila imaanishi kwamba mimi ninapenda kuumizwa. Dada. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Natamani japo ningekupa maumivu ninayopitia. Lakini haimaanishi kwamba niko kutaka kukuumiza. Hapana. Ili ujue tu ni jinsi gani mimi ninajisikia kwenye moyo wangu. Ujue ni jinsi gani naumia ndani ya moyo wangu. Unajua unachokosea ni kitu kimoja Kirua. Kuumizwa ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha ya binadamu. Lakini kukubali kuendelea kuumizwa, hayo ni maamuzi yako. Kwa macho yangu nimejionea, na kwa masikio yangu nimesikia, na nimethibitisha pia kuwa nampenda yeye na sio mimi. Ngusa, hebu fanya kitu basi. Kumbuka kwamba yule ndo mwanaume pekee ninayempenda. Ngusa, nampenda Mkango, lakini kwa nini ananifanyia hivyo? Nafahamu, ukiona machozi yanatoka ujue moyo umeshindwa kustahimili maumivu. Najua jinsi gani unaumia. Najua. Lakini kama ameshindwa kukuelewa wakati mchumba wake hajaja, unadhani atakuelewa wakati mchumba wake amesharudi? Ngumu sana. Ngusa. Mimi naelewa. Nafahamu pia. Lakini lazima utambue kwamba Mkango ndiye mwanaume pekee ninayempenda na kumhitaji katika maisha yangu. Sawa. Basi jaribu kuongea naye. Mimi japo kidogo hawezi kunipatia. Kumbuka kwamba sisi ni njiwa wawili ambao kila mmoja anatakiwa kutoa kwenye mti wake. Kwa bahati mbaya, tumejikuta wote tumetoka katika mti mmoja. Basi jaribu kuongea naye, anipe japo tawi tu niweze kujistiri. Mimi nimekuelewa Kilua, wewe nenda, mimi nitazungumza naye, alafu nitakupa mrejesho juu tulichokizungumza. Pole. Sawa. Mimi nimekuelewa. Ila Musa, jaribu kuzungumza naye. Nampenda. Japo kidogo aliweze kunipatia mimi. Hicho kingi ampatie. Nakuomba fanya hivyo. Natosha. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Sawa. Basi, acha mimi niende.
Ah, mabari. Ah, siku zote nilikuwa nakwambia kwamba kuna mwanamke ambaye nampenda sana. Na nilikuwa nikimtaja kila siku. Mwanamke mwenyewe ndo huyo. Ndo zoe na mwenyewe. Nilipanga jioni nije nikutambulishe lakini kwa sababu tumekutana. Ila jioni ya zi. Nashukuru kumfahamu. Badai ba. Kweli tumeamua kufanya kazi, si ndio? Sasa hili shamba kama mnavyoona, ni kwamba hii miogo hii imedumaa kulingana na jua. Sasa hii chimbueni, wakati huo mimi inaenda nyumbani na mtuma mtu analetea mbegu hapa. Sawa. Basi wacha niwaache niende nikachukue mbegu. Dah, bwana sisi tunashukuru sana. Na mkinifurahisha sana, mtamtuma mtu alete ugali na. Huyu jamaa anatupenda sana. He said that she's been going through. Si nne. Yeah. Ngusa. Sasa mbona umekaa chini? Dai, sasa bwana tumbo linaniuma sana leo. Sasa tumbo linakunyonga alafu unasikiliza redio? Inaniuma kweli ndugu yango. Ngusa. Tutaonekana ni wazembe alafu ukizingatia kwamba mbegu ziko njiani zinakuja. Ah, ni kweli. Ngoja nipumzike kidogo. Ningoe niendelee kupambana. Tunasoma katika Kiukweli mimi nimechoka sana kuishi na mkango. Yanatamani hata ungetafuta sehemu ili tuishi wote. Naelewa Zuena. Mimi pia natamani iwe hivyo, lakini subirie kidogo, kuna mambo naweka sawa. Alafu natamani tukienda huko tusipate shida, tuishi vizuri kwa amani. Sawa. Unajua kuna mwanaume wa mafanikio na kuna mwanaume wa starehe, lakini pia kuna baba wa familia. Kwa hiyo mimi natamani wewe baba wa familia yako. Hata mimi pia sitamani sana uyaamini maneno yangu. Lakini natamani nifanye kitu mpaka wewe uamini, nifanye vitendo. Vitendo ndio vikuaminisha. Ah, Ngusa. Ina maana umemaliza tayari kupanda shamba lote lile? Hiyo mimi na mudu.
mjinga wewe. Tena mjinga wewe na huyo mwanamke ambaye sijitambua. Mwanamke ambaye anashindwa kufanya mambo yake. Mnakaa, mnamjana maneno ya kishenzi. Lengo tu ni kuharibu mapenzi yangu. Sasa hamtoweza kuharibu penzi langu. Hata siku moja. Nataka uende ukamwambie huyo mpuzi. Huyo mwanamke asiyejitambua, huyo kirua. Mmeshindwa na siwezi kuachana na mpenzi wangu. Tena nakusikia wewe pamoja na Ngusa. Na kuanzia leo mahusiano yangu yakiharibika. Sababisho ni wewe pamoja na Ngusa. Tena ukamwambia na wachukia sana. Wewe sitaki ukaribu na wewe. Usinizoe. Tena umwambie Ngusa. Sitaki mazoe na nyinyi. Kango. Kango, mimi nakupenda. Kwa nini unanifanya hivyo lakini? Hebu jaribu basi kunifikiria. Hebu kwa nini unanichukia kiasi hicho? Kirua, sio kwamba nakuchukia, ila sihitaji mazoea na wewe. Kwa sababu mazoea ndio msingi wa mapenzi. Na mimi tayari nishampenda mwanamke. Sio wewe tena. Kuchukia na sikutaki. Kilo. Pole sana. Njia sahihi ya kuziba pengo la unayempenda ni kutafuta mwanaume aliye sahihi. Kilo, mimi ni mwanaume nayekupenda. Kilo, usizalau maji siku zote kwa koko kwenye ulimwengu wa juisi. Mimi ni kama maji tu. Unaweza ukanitumia kama chai, pia ukanifanya kuwa sumu na kuwa maumivu uliokuwa nayo. Na kunipa nafasi tu, nitaipoteza, nitaitumia. Na siku zote ni rahisi maji kuyageuza kuwa juisi, lakini si rahisi juisi kuyageuza kuwa maji. Kuletea zawadi ya.
vipi? Mbona unalima kwenye shamba lako? Mimi ni shamba la kwangu mimi. Uliyempa nalima kwenye shamba lako kwa kuuzia nani hili? Sasa wewe unanionaje mtu ajabu? Labda mimi ndo nikuone mtu ajabu. Kwa sababu uwezo ukatoka kwenu tukaje ukalima kwenye shamba langu mimi. Alafu nakuuliza unaniambia kwamba mimi ni mtu ajabu. Hivi una akili kweli? Pole nyinyi wana kijiji mnauzia na shamba kijiji yenyeji tu. Hili shamba mimi kaniachia marehemu bibi. Wewe leo unasema shamba lako. Kweli una akili wewe? Naomba tuheshimiane, unasikia? Hili shamba mimi nimeuziwa na rafiki yangu Mahabari. Ameniuzia na amenikabidhi hapa. Alafu unasema ni shamba lako. Nadhani unataka ukorofi. Mimi sitaki ukorofi na mtu yote kwenye kijiji. Naomba uniachie shamba langu. Umeelewa? Tuheshimiane. Naomba uondoke. Lazima mimi nishangae bwana. Eneo sio la kwako. Kwa nini uling'ang'anie? Wewe usinipandishe asira, usinipandishe wadudu, umesikia? Ondoka basi mwanangu. Sije nikakuharibia. Sitaki kugombana na watu. Nishachoka kugombana na watu. Umeelewa vizuri? Nimekuelewa brother, lakini unanionea. Ile unatumia mibavu bwana. Sio mibavu, inuka uondoke, sitaki kuona kwanza. Wewe unajua ardhi nimepata pata vipi? Kwani akachukua? Wewe unaenda wapi? Naenda kwa shati langu huku. Kuwa chapo ondoke. Yaani watu mnapenda visa. Mtu aongea aonekane kwamba ni mkorofi. Mimi nimekuja mwenyekiti. Nimekuona. Kuna matatizo mashambani kwetu kule. Mwabali kamuuzia Nkango shamba letu zile kabili zile. Sasa yani amemuuzia bila kuwashirikisha ninyi? Yani mimi ninavyokuambia, nimemkuta shambani analima. Baada kumkuta shambani, mradi nende nikamweka sawa, kanitokea na panga mimi. Pole sana. Sasa kutokana na changamoto hiyo mimi ninachokusii wewe nenda kapumzike ili tumuepushe ibilisi. Mimi nitaandika barua, nitampa mjumbe wangu atampelekea bwana Mkango. Alafu tutakuja hapa ili tuyamalize. Yaani kwa heshima yako tu kwa jili mwenyekiti. Lakini mimi nilitaka nifanye kitu kibaya. Kwa maana hata nitaimba mimi, wananijua vizuri. Mambo yenyewe haya haya kususha hapa haya. Ah, sasa ndio maana ya serikali. Wewe si umeona tatizo limekutokea, umeamua kukimbilia hapa. Maana yake umekuja sehemu sahihi. Na mimi nimechaguliwa katika kijiji hiki kwa sababu ya kutibia matatizo kama hayo, inatakiwa uiamini serikali yako. Na ndio maana niko hapa. Ndio maana nakuomba nenda nyumbani. Mimi nitalimaliza, nitamuita nani Mkango hapa, then tutajua tunalimalizaje. Mimi nimekuelewa. Naondoka tu kwa heshima yako wewe.